ikiwa tunaendelea na harakati katika maeneo ya Ngome Kongwe mjini Zanzibar, maeneo ya Forodhani. Tuko na jamaa fulani hivi, sisi tunamjua sana of course, yes, lakini kwa wewe mtazamaji bila shaka haumuelewi, ila tutaenda kujua yeye ni nani, cheo chake katika hizi tuzo za Zanzibar Youth Award. Bwana, mambo vipi? Poa, niamkie basi. Salamu alaikum. Salamu, niambie shikamo. Shikamo. Marhaba, ujambo. Mambo. Yes, niko poa, sijui wewe. Fresh. Unaendeleaje? Niko poa. Harakati zinasemaje? Harakati nzito lakini tunaendelea. Okay, mi naomba ujitambulishe ili tuweze kuwapa faida wale ambao wanatuangalia kupitia MiniTalk. Okay, mimi majina naitwa Hamisi HK Mshindo. Kwa hapa ni mkurugenzi wa Mawasiliano wa Zanzibar Youth Award, lakini ni mkurugenzi wa Mshindo TV, lakini pia ni manager na mwanaharakati wa sanaa na utamaduni Zanzibar. Okay, sawa. Okay, thank you. Ila kuna maswali mawili matatu hapa naomba tubonge kwa faida ya mimi pamoja na mtazamaji wetu pale. Yes, naomba unipe ruhusa kwa kweli. Karibu sana. Okay, sawa. Hii ni Zanzibar Youth Award msimu wa tatu, of course. Sasa tunataka kufahamu msimu uliopita, msimu wa pili ama wa kwanza, ilikuwaje? Of course kila siku zinavyozidi kwenda inazidi kukua kwa sababu vijana wanajitokeza kwa wengi. So msimu wa mwanzo ulikuwa afadhali, msimu wa pili ulikuwa afadhali, lakini sasa hivi imekuwa kubwa zaidi na inajulikana sana na kila mtu anataka kuchukua hii tunzo ya vijana. Okay. Of course sasa hivi imekuwa zaidi. Tunategemea pia itakuwa zaidi baadaye. Okay, katika kiutendaji kwa misimu ambayo tayari imekusha kupita na kwa hili ambalo bado halijafanikishwa ila kwa namna moja ama nyingine linaenda vizuri, si ndio? Naomba uliongelee kiufupi, yes, kwamba kule kulifanyika hiki na hiki na hiki, lakini hope ama tunatarajia kwamba leo itakuwa big up the nyuma ama ni vipi? Of course mara ya kwanza na ya pili kategori zilikuwa kidogo, haziko nyingi, lakini mara hii kategori zimeongezeka, zimekuwa nyingi, lakini pia hata nominees mara ya kwanza watu na ya pili walikuwa kidogo, lakini mara hii watu wengi wameshajiika sana. Yani watu wengi wameingia kwenye kujinominate kura, watu wengi wanawapigia watu kura. Kwa ni tofauti, yani mara hii ni kubwa zaidi kuliko hata mara kwanza. Yani imekuwa kubwa sana sana sana. Tofauti na mara kwanza. Okay, sawa. Na kwa nini ni Zanzibar na isiwe sehemu nyingine? Kwa nini? Kwa nini ni Zanzibar na isiwe sehemu nyingine? Of course sisi ni Wazanzibari, so lazima iwe Zanzibar kwa sababu tuna recognize nguvu za vijana wenzetu ambao wanajituma kwenye kila sehemu. Ndio maana sisi tunaamua kuwa award, yani make kuwa zawadia kwa sababu wanajituma kwenye yale maeneo yao wanaofanya kazi. Kwa hiyo na watu wengine waendelee kujituma kwenye maeneo yao. Ikija mwakani wajinominate kwa sababu hii ni kila sehemu, kuna kategori nyingi sana za Zanzibar Youth Award. So kwa nini Zanzibar? Ni kwa sababu sisi ni Wazanzibari na tunataka vijana wetu wa Zanzibar wajitume ili kujua kwamba kuna watu vijana wenzao wanawaangalia na wanaweza kuwa recognize, na maanisha kuwatambua kwa mujibu wa kile ambacho anakifanya. Okay, hii ni Zanzibar Youth Award, tunasema ni tuzo ambazo zinashindaniwa na vijana katika categories tofauti tofauti. Ila sasa kuna wengine ama kuna baadhi hawajajua kiundani Zanzibar Youth Award, just Zanzibar Youth Award, lakini hawajajua ni kitu gani au ni theme gani au ni mission gani kubwa ambayo ipo katika hii. Sasa yes, Zanzibar Youth Award ni tuzo za vijana. Ni tuzo za vijana. Maana ni tuzo zinazohusu vijana kwenye kila kategori, kwenye kila sehemu. Kila sehemu ambapo kijana atakuwa yupo, anajituma, anafanya shughuli yake, basi hizi ni tuzo zao. Kwa kama kwenye mziki, kwenye filamu, kwenye agriculture, kwenye uchumi wa blue, kila sehemu. Kwa sababu ni vijana na wanajituma maeneo hayo kwa ajili yao pamoja na jamii zao, basi zinawahusu kwa sababu ni tuzo za vijana. Okay, neno moja kwa Zanzibar Youth Award tafadhali. Of course niwaambie tu watu kwamba this year we did it, iko inaenda vizuri, watu vijana wajiandae kwa ajili ya mwaka unaokuja, na wa
wafanye kazi. Yani huu mwaka huu watu wajitume sana, hata wewe ujitume sana mwaka huu, kwa sababu uwezi jua pengine mwakani nayo utaingia katika kategori ya personality TV personality, kwa sababu uko vizuri unaonekana. Kwa hiyo jitahidi kwenye mwaka huu, jitume vizuri. Thank you. Kwa kwenye mwaka unaokuja nayo utaingia kwenye nomination. Thank you. Asante sana.